يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 Idi mbaraka kwa Waislamu wote. Lakini paliko familia yenye tudatosha mujamaa Islamu. Inekaraga muruzizi, kazi ya mama ni kutosha mimba, paka anatosha mimba ya binti wake wa miaka 16. Bwana yake yeye alishaga kuwa fu na mamusika yake yote banazaliaga kunyumba. Bale nabo balifunga. Hawa kulage nguruwe juru ni Waislamu, lakini juru wanaishi kama azo mode de vie ni ile ile. Pariko pia shehe mwenye atanziriria mwezi Ramadhani, tabia yake inakaza sana. Uu shehe Suleiman Haruna Moski Ali anaendelesha tabia ya mubaya. Kama haachele tabia, mi naendelea kumwombea dua naye atakufia kumimbali sawa sawa na aka kashehe kenye kalikufia kumimbali Gisenyi.